kuwashukuru wachungaji. No, pastor, answer me, please. Wachungaji wetu wazee wa kanisa. Nous, les mamans de l'église CPO, sommes très reconnaissants. Sisi, wa mama, la kanisa, CPOG, tunawenye shukrani sana. Et encadrement tout à fait particulier que vous recevez. Kwa upendo na hali yote ambao unatushughulikia. De la direction de notre église. Kwa hali yote ambao ya upendo na kushughulikiwa tunashughulikiwa na kanisa. Nous sommes fiers de la confiance que vous nous faites. Tunajitapia sana gizi mnatuaminia. Qui se traduit par le fait qu'à l'occasion de la journée mondiale de la femme, ambao inazirika katika hali ambao siku ya leo ambao ni siku ya ulimwenguni ya wamama, vous puissiez nous accorder l'opportunité de travailler de façon distincte au sein de l'église. Mungu tujalie neema ya kumtumikia Mungu kanisani katika hali ya kipekee. La plupart de fois nous sommes un sujet d'achoppement à votre égard. Kwa mara nyingi tunawafunja moyo. Mais ne vous cessez de nous porter à cœur. Lakini hamchoke kutubeba kwenye roho zenu. Ne vous lassez pas de nous soutenir. Usichoke kututia moyo. Afin que nous puissions aller de progrès en progrès. Ili kwamba tuendelee kiwango kwa kiwango. Grand merci. Asante sana. Avant d'aller très loin. Kabla tupate kuendelea mbeleni. Pastor Faustin. Mchungaji Faustin. Wow. C'est ton anniversaire aujourd'hui. Happy birthday, Pastor! Nous profitons de cette même occasion pour demander au Seigneur. Na tunafurahia kwa hii wakati mzuri ili kwamba tumwasi Bwana tena. Lui qui vous a avancé en âge. Yeye ambaye anaendelea kuongezea miaka. Qui ne cesse de vous soutenir. Asichoke kukutia nguvu. Na akikupanua katika akili na hekima. Ili kwamba ukaongoze taifa lake. Ambao iko chini ya mamlaka yako katika mapenzi ya Mungu. Wana na kulinde na kupiganie tena zaidi. Happy birthday. Amen. Nous avons un petit cadeau juste pour nos pasteurs. Tuna kitunga cha mama chini ya pokeni chungu yetu wachungaji. Bwana awabariki. Amen. Amen. Tuna tena neno
Amen. Notre petit mot s'adresse à l'Église. Tuna pia neno ajili ya kanisa. Merci de nous avoir toujours accepté en tant que femme comme ayant part au salut. Asante pia kuendelea kutukubali kama wa kama sisi kama wa mama kama vile wa moja ambao wanashiriki wokovu. Au sein de l'esprit. Wanashiriki pia kaza roho mtakatifu. Enfin, qu'en faisant chemin ensemble dans ces pénibles voyages célestes. Na tunafanya tena pamoja safari katika Isa. Tunafanya pamoja njia katika hiyo safari ya shida ya kuendelea umilele mbinguni. Votre engagement nous encourage beaucoup. Upendo wenu inatutia nguvu sana. Et nous sommes fiers de votre support. Na tunafurahia ushirika wenu. Nos remerciements s'adressent au papa. Shukrani zetu kwa wababa. Au jeune. Kwa vijana, aux enfants, kwa watoto, et pour être bref, na kwa jumla, et voir au sein de l'église. Tunashukuru kamati zote zinazofanya kazi kanisani. Dernier paragraphe s'adresse aux mamans. Kwa mwisho, neno ni kwa wamama. La parole de Dieu nous dit que neno la Mungu linatueleza ya kwamba les messagers de la bonne nouvelle, wajumbe wa habari njema, est une grande armée, ni jeshi kubwa. Amen. Psaume 68:12. Katika Zaburi 68:8 mstari wa 12. Le Seigneur a beaucoup investi en nous. Bwana ameweka mingi ndani yetu kama wamama. De même lui aussi que son église. Vile vile yeye Bwana Yesu pia kanisa lake. Wanasubiri mengi kwetu. Il a mis en nous toutes les potentialités requises. Ameweka ndani yetu uwezo yote ambao unahitajika. Ili kwamba kanisa lake lipate kupanuka. Focalisons notre attention sur lui. Alafu tumtazamie yeye mwenyewe. Qui nous appelle et donnons pas accès au diable. Tumtazamie mwenyewe aliyetuita na tusimpatie shetani nafasi. La journée d'aujourd'hui est un appel d'unité. Siku ya leo ni wito kwa umoja. L'amour. Kwa upendo. Et le pardon. Na kwa msamaha. Afin de servir notre Seigneur. Ili kwamba tumtumikie Mungu wetu. Il ne change pas. Yeye bado hageuki. Comme il a marché avec les femmes. Kama vile alitembea na wamama wa kale. Qui nous ont devancé. Wamama wa kale. Sans faute, il va le faire de même pour nous. Pasipo shaka atatembea pamoja na sisi pia. Tushikamane mkono. Soutenons l'œuvre de Dieu. Tushikilie kazi ya Mungu. Et bâtissons le corps du Christ. Na tujenge mwili wa Kristo. Nous aimons bien. Tunawapenda sana. Que Dieu vous bénisse. Bwana awabariki. Wa mama situshangilie wa mama, tushangilie tamen. Amen.